katika kongamano hili muhimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu tuliohudhuria, awali ya yote tuna kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuwepo katika eneo hili, lakini pia tuendelee kumshukuru Mungu kwa kutujalia kuwa sisi ni sehemu ya wakazi katika kipande hiki cha ardhi kinachoitwa Tanzania, kipande ambacho kimsingi amekibariki na mambo mengi sana. Miongoni mwa hayo ni uwepo wa amani na utulivu katika nchi hii, na hilo tumelishuhudia toka enzi ya mababu zetu, nasi tumerithi utaratibu na mfumo huo, na sasa tunaendelea nao. Kwa hili tuseme alhamdulillah. Tumwambie Mwenyezi Mungu asante Mwenyezi Mungu kwa neema ya amani. Lakini kwa kuwa kongamano hili kama linavyoashiria katika tangazo letu ni kongamano la amani kwa viongozi wa dini, tunapozungumza viongozi wa dini maana yake ndio sisi. Na walillahi alhamdu, wako viongozi wa dini ya Kiislamu na wako viongozi wa dini ya Kikristo. Kwa kuwa mimi ni kiongozi wa dini ya Kiislamu, nafasi yangu ni kuizungumza amani juu ya huyu kiongozi wa dini katika upande wa Uislamu. Ndugu zangu tuliohudhuria, katika nchi hii ya Tanzania, kiongozi wetu mkuu wa kiroho ni Mheshimiwa Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Na yeye amepata nafasi hiyo ya kuongoza nyoyo za Watanzania na kuzisimamia kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, chombo ambacho kimepewa mamlaka ya uratibu, kusimamia na kuongoza mambo yote yanayohusu Uislamu nchini. Na yeye kama kiongozi wetu wa kiroho amewataka viongozi wa dini kwa nafasi zao kuweza kuzingatia mambo muhimu matatu. Jambo la kwanza, wazingatie maslahi ya chombo chao. Jambo la pili, wazingatie maslahi ya wale wanaowaongoza katika maeneo yao, kwamba wale raia unaowaongoza katika sehemu uliopewa, kama ni imamu msikitini, kama ni shekhe wa kata, kama ni shekhe wa wilaya, kama ni shekhe wa mkoa, kwenye eneo lako wale unaowaongoza wanafaidika nini na wewe uwepo wako katika hiyo nafasi. Na hayo yamepatikana kwa sababu Mheshimiwa Mufti amemsoma zaidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kama kiongozi ni lazima uwe na hali zote, watu wakuzoee na wewe uwazoee watu. Na hakuna kheri yoyote kwa kiongozi asiyewazoea watu, wala yeye hawezi kuzoeleka. Lakini mwisho wa maneno hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wa khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye atakayeleta manufaa kwa watu. Kwa hivyo katika sehemu ya pili ambayo Mheshimiwa Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania amewataka viongozi wa dini kuweza kuzingatia zaidi ni maslahi ya wale anaowaongoza. Lakini jambo la tatu na la mwisho, Mheshimiwa Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania amewataka viongozi wa dini kuzingatia maslahi ya taifa.
kiongozi wa dini, kwa nafasi yako zingatia maslahi ya taifa. Haya ni maelekezo wa kiongozi wetu mkuu, mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Taifa letu linahitaji nini kutoka kwa viongozi wa dini? Kubwa ni utunzaji na kuimarisha amani. Na leo kongamano letu ndio limekuja katika sura na mtindo kama huu. Nafasi ya kiongozi wa dini katika kutunza amani au kuiharibu. Yote mawili kwa kiongozi wa dini yanawezekana. Ukitaka kuitengeneza amani kama kiongozi wa dini, hilo linawezekana, na ukitaka kuiharibu amani kama kiongozi wa dini pia inawezekana, kwa sababu utatumia maandiko kupitia uelewa ambao wewe unaweza ukautengeneza kwa maslahi yako na ukaiaminisha jamii kwamba hicho unachokieleza ndicho haswa, lakini kwa sababu una maslahi yako binafsi ukaweza kuiharibu na kuipotosha na kufanya jamii ambayo inaishi katika eneo hilo kuingia katika taharuki kubwa kiasi ambacho amani na utulivu ikaweza kutoweka. Kama kiongozi wa dini na haswa dini ya Kiislamu, akitoka Mheshimiwa Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania ambaye yeye anapata muongozo na maelekezo ya kuyasema haya kutoka kwa Mtume Muhammad, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo kiongozi wetu aliyekuja kuwatoa watu kutoka katika viza vya ujinga na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu. Kwa malezi mazuri haya ya Mheshimiwa Mufti ambayo yeye ameyapata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaona wazi imefikia mahala Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa yuko tayari adhurike yeye, lakini kwa maslahi ya wale anaowaongoza. Ilikuwa yuko tayari apate madhara, adhurike, lakini kuinusuru jamii anayoiongoza ili iendelee kuishi katika amani na utulivu. Niwape mfano. Mwaka wa 6 wa Hijra kuna tukio limetokea linaitwa Sulhul Hudaybiyah. Tukio hili katika historia ya Uislamu ni tukio muhimu sana, na hasa kwa kiongozi wa dini katika kuimarisha na kutunza amani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikusudia kuingia Maka, kutoka Madina kwenda Maka kufanya ibada za kawaida, lakini alipofika hapa mahala panaitwa Hudaybiyah aliweka kambi na kupeleka taarifa za amani katika mji wa Maka kwamba nakuja, nitaishi ndani ya mji wa Maka kwa siku kadhaa nikitekeleza ibada za umra na mambo mengine, na baada ya hapo ataondoka kwa amani na utulivu. Lakini watu wa Maka hawakuamini hayo maneno, na wao walituma ujumbe. Ni kiswa kirefu kutokana na rasilimali muda, nikikatekate hivyo hivyo, lakini namuomba Mungu mnielewe nini nakusudia. Ilifikia mahala wale watu wa Maka walituma ujumbe kuja kwa Mtume Muhammad pale Hudaybiyah na kuweza kuingia makubaliano ya amani, na ule mkataba unatakiwa usainiwe na pande zote mbili, na kila upande uchukue waraka wake, ili sasa kutoka kwenye mjadala na utengenezaji wa hili jambo moja kwa moja hilo jambo lipelekwe katika upande wa utekelezaji. Sasa nukta ambazo zilikubaliwa ziingizwe katika ule mkataba zote zilitoka upande wa pili ambao sio upande wa Mtume Muhammad. Na nakumbuka mashekhe mtakuwa makini katika hili. Nukta ya kwanza ilikuwa ni tawakuful harb, ni kusimamisha mapigano kwa muda wa miaka 10, yani ndani ya miaka 10. Na hii ndio ilikuwa nukta ya kwanza. Ndani ya miaka 10 asidhuriwe yeyote katika wanadamu, amani na utulivu iendelee kutawala katika maisha ya watu. Hilo Mtume amelikubali. Lakini kuna nukta nyingine, ilikuwa yeyote katika Makuraishi akihitaji kuungana na Muhammad na sera zake
bila ya idhni ya wali wake Muhammad yamkatae, lakini mfuasi wa Muhammad akitaka kuungana huku akubaliwe. Hilo pia mtume alilikubali. Lakini nukta nyingine kwamba mwaka huu Muhammad asiingie Maka, akitaka kufanya ibada zake aje mwakani, hilo pia mtume alilikubali. Pamoja baadhi ya Waislamu walitaka kuleta complaint fulani kwamba kwa nini iwe hivi, lakini mtume aliwakataza kwa maslahi ya ile nukta ya kwanza, kusimamisha mapigano kwa muda wa miaka 10, watu waendelee kuishi katika amani. Na yeyote atakayevunja huu mkataba, dunia iungane pamoja kuweza kumshambulia huyo mtu na kumwadhibu kwa kuvunja haya makubaliano. Hilo pia mtume alilikubali. Sasa nukta iliyofuata ilikuwa ni uandishi wa huu mkataba. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa nafasi ya kumleta muandishi ili sasa aandike mkataba huu, na aliteuliwa Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha ili kuweza kuandika mkataba huu. Naye alianza kuandika mkataba kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, lakini upande wa pili ulikataa, ukasema hapana, usiandike bismillahir rahmanir rahim, andika bismikallahumma arrahman arrahim, sisi hatumjui ni nani, lakini andika bismikallahumma. Ali ibn Abi Talib alimtazama Mtume Muhammad kwa jicho la kumuuliza, unasemaje, nifute? Mtume akamjibu, futa. Kuna jicho fulani mtu akikutazama huwa unajua kabisa unaambiwa kitu gani. Al-ainu tantiqu wal afwahu sawamita. Kuna muda fulani jicho huwa linaongea wakati mdomo umenyamaza. Na hata sehemu ya malezi ambayo wazee wetu walilelewa na sisi tumeyakuta mwishoni malezi hayo. Kama ni mtoto kijana uko mbele ya wazee, au ni mtoto umeongozana na baba yako au mama yako, mkafika kwenye nyumba fulani, mkakuta wenyewe wanakula, ukaambiwa njoo ule, mzazi wako kuna jicho fulani anakuangalia. Akikukata hilo jicho unajua kabisa hapa nakatazwa nisile. Lakini kuna jicho fulani akikuangalia unajua kabisa hapa nimeruhusiwa, hakuna matatizo yoyote. Lakini hata wazee wamekaa wanazungumza, wewe umekaa pale unacheza, unatazamwa tu, basi wewe mwenyewe unaelewa kwamba hapa nini naamrishwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali ibn Abi Talib, futa hicho wanachokikataa, andika wanachokitaka wao. Ali alifanya hivyo. Lakini sehemu ya pili, wakati anaendelea uandishi, akisema hadha ma salaha alayhi Muhammad rasulullah, kwamba haya ndiyo katika jumla ya mambo aliyokubaliana nayo Mtume Muhammad. Wale wakasema hapana, usiandike Rasulullah, andika Muhammad ibn Abdullah, Muhammad mtoto wa mzee Abdalla, na sio Muhammad mtume wa Mungu. Kama tungekuwa tunaamini wewe ni mtume kweli wa Mungu, tusingekuzuia kuingia Maka. Lakini wewe sio mtume, wewe ni zuga. Kwa hivyo andika Muhammad mtoto wa Abdalla, sio Muhammad mtume wa Mungu. Hilo pia mtume alikubali. Kwa sababu gani alikubali? Alichunga ile tawakuful harb limuddati 10 sanawat, kusimamisha mapigano, kudumu katika amani na utulivu kwa muda wa miaka 10, watu waendelee kuishi katika amani. Nimeleta tukio hili kwenu viongozi wa dini ili mpate picha na sura, kuona kiongozi wetu mkuu aliyetutoa katika shimo la moto na kutuleta katika ustaarabu na utu leo, ambaye ni Mtume Muhammad, namna gani alivyopata madhila, namna gani alivyokuwa tayari kudhurika kwa maslahi ya nchi anayoiongoza na wale anaowaongoza. Na sisi kama viongozi wa dini katika nchi hii ya Tanzania, kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025 2030, kama viongozi wa dini, naomba tulichukue tukio, tulichukue neno na agizo la kiongozi wetu mkuu wa kiroho Tanzania, mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, aliposema, ewe mu'min, usikubali kuwa chanzo cha kuharibika kwa amani ya nchi hii. Kwani ukiwa wewe ni chanzo, utakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu adumishe amani na utulivu nchini mwetu. Azidishe busara na hekima kwa viongozi wetu wa dini na serikali, waendelee kuyasimamia yapendayo na kuyaridhia. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Crown Media. Hapa ni nyumbani.